Uko tayari tuondoke? Nikuulize wewe, uko tayari? Au unahitaji muda wa kwenda kumwaga Nicole? Nicole? Nani Nicole yuko? Nicole ni nani? Si yeyote. Na wala hata kuwa chochote kwako. Sijui kama unanielewa. Weka kimya hivyo hivyo. Lakini nahitaji sauti yangu iwe very clear masikioni mwako na ibaki umo umo. Kwani umenifanya nini? Bob, nimerekebisha since that's my job kila tunapoenda. Yes, umerekebisha, lakini umerekebisha kwa njia gani? Kama wengine wote walivyorekebishwa. Kama Lucy, kama Samira, Natasha. Niendele? Ah, basi, basi mke wangu. Nikwambie kitu malkia wangu. Katika maamuzi mabaya, basi ndo maamuzi yangu mabaya hayo kuhudhuria hii harusi. Yani najuta, najuta yani. Bob, kama ni maziwa tayari yameshamwagika. So please, let's go.